Oh, most ya kababa, 1 hour. Leo tulikuwa kwa Jubilee. Na ndio tumemaliza sahi. Na kitu nimeshanga. Serikali ya Raila Amolo Odinga. Na Uhuru Muigai Kenyatta. Ile ni serikali. Leo hakuna polisi mmoja aliingia penye tulikuwa. Hakuna polisi hata mmoja. Aliingia pesa. Na baba Raila Odinga amesema leo imebaki 2 weeks. Tunarudi maandamano. Tunarudi maandamano. Baba amesema 14 days. Hiyo ni 2 weeks. Kama kawa tunaenda maandamano. Lakini tumeambia baba Raila Odinga hiyo 1 week apungu hiyo 2 weeks apunguze. Ikuwe ni 1 week. Twende maandamano. Juu serikali ya UDA imeanza kutunyanyasa. Raila Amolo Odinga. Na mimi nimesanga. Wajakoya ameongea mbaya. Na utasikia Wajakoya atasikwa. Omosh ndiye atasikwa. Tuongee tu ukweli. Na serikali ya UDA. Ukifanya kitu uibe. Uwe mtu. Hiyo ndio sasa wewe ndio serikali inakutaka. Unaweza fanya kazi mzuri. Kama hujafanya hata hujaua umbu UDA kutaki. Serikali ya UDA inataka mwenye ameua, mwenye anajua kuiba, lakini kama una kesi yoyote serikali ya UDA kutaki. Watu wote walikuwa na makesi. Watu wote walikuwa na makesi. Serikali ya UDA wametoa makesi wote. Hao ndi waziri. Ndio imefika wakati Raila Amolo Odinga. Njoo tutaanza kuenda maandamano na tutaanza na Mount Kenya. Maandamano tutaanza na Mount Kenya tukiteremuka hadi Nyanza. Na watu wa Jubilee wametuonyesha kumbe Jubilee iko ndani ya azimio. Wale wale umia. Na wale Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta ameconfirm. Itabidi semwe bwana. Jubilee iko ndani ya azimio. Na wale wote wenye wako nje, tafadhali tafadhali, serikali ya Raila Amolo Odinga, sio kampuni ya William Samoei Ruto, serikali ya Raila Amolo Odinga, tumeanza kupanga serikali yetu. Oh, William Samoei Ruto alikataa kutupea polisi. So Raila Amolo Odinga, tafadhali tuchukue kila kitu yetu. Tuchukue polisi, mtu kama mimi nitakuwa OCS. Tuchukue polisi, tuanze kasi. Serikali ya Raila Amolo Odinga. Sasa Kenya tunagawa. Tulikuwa tunaambia William Samoei Ruto hakuwa anasikia. Imefika wakati Kenya inagawa three-quarter ni ya Raila Amolo Odinga. Quarter ni ya William Samoei Ruto. Sisi kama watu wazimio tuko na kila kitu. Na tumeona. Tumeona. Bila polisi. Bila polisi. Tuliendelea vizuri. Je, polisi ingekuwa. Na tumeambia Uhuru Muigai Kenyatta. Rao, siku ingine, akitaka kufanya kitu. Alete hapa jakaranda. Ruto akisikia mambo ya jakaranda. Penye yako anapupu. Jakaranda. William Samoei na gashagwa. Na kuna wale ametuma hapa ma CID pia wale na mimi naongea. Ni maji amewatuma. Na mimi naongea. Wewe oda bwana.